Karibu katika chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, please naomba bonyeza alama ya kusubscribe. Kama ni mara yako ya pili na tatu, naomba bonyeza alama ya kushare na kulike kwa ajili ya kupeana support. Katika video ya leo ningependa nikufundishe namna gani unaweza kutengeneza nafasi kwenye simu yako. Watu wengi wamekuwa wakifanya kosa moja kubwa, kwamba wanapoona simu yao kama inaelekea kujaa, wamekuwa wakikimbilia kufuta picha, kufuta video, kufuta na faili za muhimu. Lakini siri watu wengi wamekuwa waifahamu. Kana mimi mpaka mwisho wa video hii ni kuoneshe namna gani application unazotumia kwenye simu zinaweza zikachukua nafasi kubwa ambazo hazina maana kabisa hiyo hizo nafasi, na unaweza ukazifuta hizo nafasi na bila kuleta madhara yote kwenye simu yako na nafasi kazidi kuongezeka kwenye simu yako. Ya pamoja tuanze. Kitu cha kwanza ningependa nikuoneshe kwanza kwenye simu yangu kwa sasa hivi kuna nafasi kiasi gani. Baada ya kufanya process kuangalia imeongezeka au utaona hapa kuna MB 523 kama unavyoona. Kwa utakachokifanya, hatua ya kwanza utaenda kwenye setting ya simu yako, ile hatua ya kwanza. Hatua ya pili utafuta sehemu imeandikwa app, kifupi cha application, app kwenye setting yako. Hapa hapa hii hapa kama unavyoiona ushaipata hii hapa na ushaiduara, utaibonyeza. Sehemu hii itakuletea application zote zilizopo kwenye simu yako na kiasi cha MB ambacho application hizo zimezitumia tayari. Yaani zimechukua tayari nafasi kwenye simu yako. Sasa nitakuonyesha mfano wa rahisi. Kule palikuwa pana MB 520 kwenye simu yangu. Angalia hapa YouTube tayari imeshachukua MB 206 kwenye simu YouTube yenyewe. Kwa hiyo namna ya kutafuta nafasi nitaibonyeza YouTube nifungue. Alafu nitakuja hapa palipoandikwa storage, nani ya kwanza kabisa. Nitaibonyeza. Patakuja pande mbili. Hii ya kwanza utaona imeandikwa clear data. Ya pili imeandikwa clear cache. Sasa ukiclear data hii ya kwanza, utafuta vile vitu vyako vya muhimu ndani ya application, jambo ambalo halitakiwi. Lakini ukiclear cache, itafuta vile vitu vyote, yani ile mabaki ambayo haitajiki kwenye app yataondoka yote, na ndio hayo yanachukua nafasi. Sasa haya mabaki huwa yanategemeana na matumizi yako ya application. Kwa mfano mimi utaangalia mabaki kwa hapa yamechukua MB 103, ni kwa sababu una tabia ya kufuta mara kwa mara. Lakini kama wewe una tabia ya kufuta mara kwa mara, unaweza kuta akachukua paka nafasi GB 1 na pointi. Kwa hiyo unaweza kupambana kufuta video, ukashangaa kwani anafuta video nyingi lakini bado nafasi kwenye simu haipatikani kwa sababu ya hizi application. Kwa hiyo nitachokifanya, nita clear cache. Nitabonyeza itafutika. Iko kwenye clear data, nitaacha hivyo hivyo ili sije nikaharibu vitu vyangu kwenye application husika. Nitarudi kwenye simu yangu mwanzo kuangalia kama nafasi imeongezeka. Yes, utaona hapo, unaona imeongezeka MB 100 nzima. 113 nzima zimeongezeka, 100 zile nzima zile. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo kwa application nyingine zote. Na bonus nikupe kwamba application ambazo zinachukua nafasi kubwa ni zile application ambazo unazitumia mara kwa mara. Sawa? Kama unatumia Facebook sana, mfano kwenye Facebook utafungua hapa. Njia ni ile ile, utakuja sehemu ya kwanza ile iliyoandikwa storage. Utaigusa. Utaachana na kwenye manager na nilie hapa. Utakuja hii ya pili. Hii ya pili kwenye clear cache ndio tunaotumia. Utaona hapa imechukua MB 68.39. Hizo ni zile cache. Yaani zile mabaki ambayo hayana muhimu wote. Utafuta hapo, utarudi baki. Utafanya kwa application moja moja kulingana na unavyotumia application zako kwenye simu. Na nikija hapa utaona nafasi tayari imeongezeka. Zimeongezeka MB tena, zilikuwa hapa ni 613. Sasa hivi naona ni 675, ina maana zimeongezeka tena. Kwa hiyo utakuta nafasi kubwa imekaa kwenye application, kwenye mabaki ya application. Na unapofuta zile, unapoclear zile crash, haileti impact yoyote kwenye application. Kama una account zako umelogin, zitabaki pale pale, vitu vyako vitabaki pale pale. Lakini utakapofutika ni yale mabaki ambayo ulikuwa unayaacha yachukua nafasi. Kama una swali lolote, please naomba uweke hapo chini kwenye comment, na pia usahau kushare video hii kwa ajili ya watu wengine waweze kujifunza zaidi. Karibu tena.